that I'm humbled to be here on this channel today. Jori, heck, I literally work at Tidagi with her. Look at the Karaki and Nagana, Karara, Nimo, Nonya de Mosomanianaco, or Gatti Conene, Gaka, or Gatira Yona, Egaka. Sasa, do you, Sasa? How are you? Kosalava? Yeah, you're ready to get her. Kosawa. Tabumanga idea. How good are you? How good are you? Mood. Muturaka and more hitokia. No, no, maoni. Yes, so Udo Jama Munyalikona events kwa jana. Sure. I know you've not had a chance. Kumuona hata kuongea naye. Unaweza taka kumwambia nini sasa yakiwa hapa? Oh, to be very honest. Sikujua event ilikuwa about nini. Nilikuja for the sake of content. For the sake of content. Yeah. That nakuja ni shoot. Nikupata video mbili hivi YouTube. Sikujua event was about nini. But nikuko mbele, nilirealize kuna pesa tunatoa, which was to support you on something, of which sikuwa na do. I had zero bob in my M-Pesa. Asked Trudy kitu ya nitumie so, jam refund the cash. But nilikuwa najua nikifika home, I'll find a way to refund her cash. Hata yo cash sikuwa nayo. So it turned upside down for me. I didn't know that was going to be something else. Yeah. So, So I would like to say, you are amazing. Nimependa. But then I've checked your channel. Nimependa kazi you do pale Kororia TV. And I'm humbled to be here on this channel today. Sipie kama jana tu. Mojana si mama na millionaires. So it's weird. Kororia, kitu kaka toni mwashamani ya haa. And it's such a pleasure. Ati ni datu mwashamani ya. Ngira ukera ati. Ona, in fact, ya hato mina nani. Maithori makwa maitike tondu mundu okite naigwa ona ndaramenya ka event ni yake wero ka ni undu wa content ndigida kumwira igida kumwira ni wabere ni thank you so much thank you kwanza kukuja na nikwambie you're going far thank you na venye pasi alikuombea jana na akasema now you're becoming a great person na gwere usi feel like ni kama urekire kaundu koru kurutaigana igana ri urarutire ri ni kirathimu kinene thini wa muturira waku gwere in content creation it's all about God na working hard na nikwambie utapatana na vitu kadhaa challenges kidogo but put effort na tutakusupport. Asante. Tutaambia watu wa subscribe na in case of anything reda kumenya kiuria, reda kumenya horo wa online ni ya kwa personally. Nini kuko support harigihota. Na thank you so much na Mungu akubariki. Pia wewe ubarikiwe zaidi. And all these guys watching. Asante ni. And I'm subscribe Victoria Waititu channel. Yeah, ndashukuru. Victoria Waititu. Waititu. Unafanya content gani? Oh. Ama itajileta. An all-round content. Na itajileta more ideas zitakuja huko mbele. Ideas tutakusaidia mahali tutaweza. And now I introduce to you the Leisha. Bye. But I am taking a good